Habari mwana michezo, habari mwana soka mwenzangu, karibu tena wakati mwingine kwenda kusogezea matukio mazima ya kimichezo. Kama ni mara kwa kwanza kujiunga nasi, basi wefanya kusubscribe katika channel yetu, gonga kibatani kilichoandikwa subscribe, pia ta notification, inamaanisha gonga kikengele ili wa kwanza kupata video zetu zote za kimichezo. Young African siku ya leo imeendelea na mazoezi yake huku ikijiandaa katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Namungo, ambapo watacheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, huku Young African wao wakiwa wenyeji katika mchezo huu hapa. Basi tunafahamu maandalizi haya hapa, kocha Nabi ameonekana akiwa na shauku zaidi kupata matokeo katika mchezo huu hapa dhidi ya Namungo. Na tukija kuangalia kwa upande wa Young African na msimamo wao wa ligi, nazungumzia pointi ambazo wanazo 56 na wakiwa wamecheza michezo 21, huku tukiwa na Namungo akiwa amecheza michezo 21 lakini akiwa na pointi 29 na akiwa nafasi ya 6, huku Yanga Africans wao wakizidi kuwa katika kinyang'anyiro cha ubingwa katika swala zima la kutetea ubingwa, wakiwa namba 1 katika msimamo wa ligi. Sasa siku ya leo Mama Dudombia ameonekana akipasha misuli ya nguvu kweli kweli. Watu wengi walitamani kujua mwamba huyu hapa hali yake ipoje katika kikosi, je, amefiti au ipo vipi? Lakini mpaka sasa Mama Dudombia amekuwa ni kipenzi wa kocha, huku Young Africans wao wakizidi kufanya mazoezi ya nguvu na tunaona mambo fulani hivi amazing yanazidi kuwa matamu matamu. Ni jeshi fulani hivi la nguvu ambalo limefanyika siku ya leo, ni zaidi ya jeshi kwa upande wa Young Africans, huku wachezaji wakionekana kuwa na furaha katika mchezo huu hapa ambao wanahitaji pointi 3. Kwa hiyo tunaona Young Africans siku ya leo mambo fulani hivi amazing huko, so mchezo kweli kweli. Basi nimekusogezea update ya nguvu kuhusiana na mazoezi siku ya leo, kuhusiana na ligi kuu Tanzania bara pia. Tunaona mambo yanazidi kwa matamu kwa upande wa Young Africans, huko kionekana kikosi kimekuja kimekaa sawa, huko tukimwona Khalid Haucho tayari na yeye ameanza kukaa katika hali ya ya amani ya moyo, nazungumzia kuwa katika hali ile ya kuleta furaha kwa upande wa washabiki. Basi kama ni mara ya kwanza kujiunga nasi, ifanya kusubscribe katika channel yetu, gonga kibatani kilichoandikwa subscribe, pia turn notification, inamaanisha gonga kikengele ili wa kwanza kupata video zetu. Asante sana, karibu ili uendelee kupata habari za kimichezo